Habari zenu. Kuna kitu kidogo nataka tujifunze hapa, na ili tulizane maswali mawili matatu, na kabla tuanze nitakupatia mfano. Siku moja mchungaji mmoja alienda mtoni kuoga, akafua manguo zote, akaingia kwa mto na akaanza kuoga. Kisha mwenda wazimu akakuja akachukua zile manguo za yule pasta, ile suit akavalia. Pasta alipoona suti yake imevaliwa na mwenda wazimu, akatoka ndani ya mto ili azuie mwenda wazimu asiende na nguo zake. Alipotoka pale ndani ya mto, mwenda wazimu alianza kumkimbiza pasta. Sasa wakakimbizana hadi kijijini. Walipofika pale kijijini, wale ambao walikuwa wanawatazama, nikuulize swali, kati ya yule alikuwa uchi na yule alikuwa na nguo, nani alikuwa mwenda wazimu? Jibu ni wakiwa pale kijijini, mwenda wazimu alikuwa ni yule ambaye hana nguo, mwenye anamfukuza mwenye ako na nguo. Sasa nina ushauri kidogo, na ninajua pengine wengine hawatafurahia. Wale ambao wako serikalini, mkikimbizana na upinzani, mnapofika kwa watu, mnaonekana nyinyi ndio wenda wazimu, na mara ya mwisho ni nyinyi mnaaibika. Mwenda wazimu akipiga duru na yule mtu ambaye akonomo apige duru, nani atajulikana ya kwamba sio mwenda wazimu? Kama wewe uko na serikali, unarudi juu ya gari kupiga kelele ya nini, na opposition iko juu ya gari ikipiga kelele, obvious itaonekana wewe ndio mwenda wazimu. Kwa hivyo wale ambao mko serikalini, fanyeni kazi, tokeni juu ya gari, endeni mfanyie wananchi kazi, washaneni na upinzani wapige kelele, kwa sababu hiyo ni kazi yao. Ili bila mnapiga kelele juu ya gari, si ati mnajiongezea heshima, mnajipunguzia heshima. Kwa mfano, tunapowasikiza katika mitandao na kule kwingine na hesabu za serikali, tunakuta kama deputy president amemalizia pesa juu ya gari, na hatukuwachagua mkamaliziage pesa juu ya gari, tuliwachagua mkatufanyie kazi. Kibaki alifanya kazi na hakuenda juu ya gari. Kwa hivyo sasa, serikali hiyo muda imebakia, tufanyieni kazi, tokeni juu ya gari, ashieni opposition. Wakati ninyi ndio mko na serikali, huwezi kuwa na chakula kwa mdomo na bado unapiga kelele.